Shalom kwako mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Napenda sana kukaribisha tena katika kipindi chako pendwa mwana wa Mungu, kipindi cha Singing in the Spirit. Kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 12:30 asubuhi katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV. Lengo likiwa ni kufunulia uzuri wa Roho Mtakatifu na karama zake, kama ilivyotanguliwa kunenwa na manabii waliopita kwamba wana na ukuhani wa kifalme wa Mungu Baba tunaishi na kutembea katika utukufu wa Roho Mtakatifu na karama zake. Hakika na sisi tumeishi utukufu huo na sasa tunaendelea kunufaika na kufurahia Roho Mtakatifu na karama zake kama ilivyo kawaida ya kipindi hiki. Sisi ni wana wa Mungu ambao tunapenda na tunamfurahia Roho Mtakatifu pamoja na karama zake. Nikaribishe tena mwana wa Mungu katika siku nyingine tena. Naamini uko tayari kwa ajili ya mambo mapya, mambo mazuri ambayo Bwana anayaachilia katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV. Mkaribishe mwenzako mwana wa Mungu ili wote muweze kuendelea kufurahia kwa pamoja Roho Mtakatifu na karama zake kupitia chaneli yako ya Sonship Spirit TV. Na hakika kipindi hiki cha Singing in the Spirit kimekuwa ni majibu kwa wana wa Mungu wote ambao wanakitazama. Wana wa Mungu wameshuhudia, sisi wenyewe tumeshuhudia kwamba hakika Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Kama ambavyo tunajua kwamba Roho Mtakatifu ndani yetu anatufunulia upendo wa Mungu Baba. Kama ambavyo neno la Mungu linatueleza kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 5 kwamba natumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwamba Roho Mtakatifu ndani yetu anatufunulia upendo wa Mungu Baba, na kwa sababu hiyo sisi wana wa Mungu tunalo tumaini katika maisha yetu, kama ambavyo pia Mtume Paulo kwenye waraka wa kwanza wa Paulo sura ya 1 mstari wa 3 anatueleza kwamba ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Kwamba Yesu Kristo kufufuka katika wafu, sisi kwetu ni tumaini lenye uzima. Ndiyo maana ya siri kubwa iliyokuwepo tangu kuumbwa kwa ulimwengu, kwamba Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu, kama Mtume Paulo anavyotueleza katika kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 27 kwamba Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Hakika tunalo tumaini, tunalo la kujivunia sisi wana wa Mungu, kwa sababu Mungu sasa anakaa ndani yetu, na hilo ndilo tumaini lenye uzima tulionalo ndani yetu, na hilo ndilo tumaini la utukufu ambalo wana wa Mungu wote tuliozaliwa kwa Roho wa Mungu Baba, tuliozaliwa kwa upendo wa Mungu Baba tunajivunia. Na kwa sababu ya kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo, ni kazi iliyotokana na upendo wa Mungu Baba kwetu. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kimetueleza kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwamba sisi wote ambao tumemwamini Yesu Kristo tunao uzima wa milele ndani wetu, na kwa sababu hiyo ni kwa sababu ya upendo wa Mungu Baba tulioupokea sisi kupitia kumwamini Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani, ambayo kazi kamilifu ya msalabani ndilo tendo kuu la upendo ambalo linatudhihirishia kwamba hakika Mungu Baba alitupenda, kama ilivyotueleza Yohana 3 mstari wa 16. Na kwa sababu hiyo upendo wa Mungu Baba umeturejesha katika nafasi yetu ya wana ndani ya ufalme wa Mungu, kwa sababu sisi tuliozaliwa mara ya pili ndani ya ufalme wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, tuliozaliwa kwa upendo wa Mungu Baba. Na kwa sababu hiyo tumerejeshwa katika nafasi yetu ambayo tulikuwa tumeipoteza katika kitabu cha Mwanzo kupitia mwanadamu mmoja ambaye ni Adamu wa kwanza. Tulipoteza nafasi yetu ya wana ndani ya ufalme wa Mungu, lakini ni upendo wa Mungu Baba ulioturejesha tena katika hiyo nafasi ya wana ndani ya ufalme wa Mungu, kama Mtume Paulo pia anavyozidi kutueleza kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 18. Neno la Bwana linatueleza kwamba basi tena, kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Mwana wa Mungu, umehesabiwa haki yenye uzima kupitia tendo moja
la Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani, ambalo hilo tendo ni zao la upendo wa Mungu Baba, ambalo ametupenda sisi hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo sisi ni wenye haki wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, sio kwa matendo, bali ni kwa imani tulionayo katika Kristo Yesu na kazi yake kamilifu ya msalabani, ambao ni kazi ya upendo wa Mungu Baba mwenyewe aliyotupenda sisi. Na kwa sababu hiyo, mimi na wewe mwana wa Mungu tumerejeshwa katika nafasi yetu ya uwana. Wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini pia wewe mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, wewe ni upendo kwa sababu Yesu Kristo ni upendo, na sisi ni zao la upendo wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, kama ambavyo neno la Bwana linatueleza katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Neno la Bwana linasema kwamba katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Kwamba kama Kristo alivyo ndivyo sisi tulivyo ulimwenguni humu. Kwa hiyo ufunuo wa huu upendo wa Mungu Baba umetufunulia vyote tulivyovimiliki, ambavyo tumekirimiwa bure na Mungu Baba katika Kristo Yesu kupitia kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo. Kwa upendo wa Mungu Baba umetufunulia everything that we have been freely given by our Abba Father, na tumevipokea kwa sababu ya imani yetu katika Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani, ambayo yote ni kazi ya upendo wa Mungu Baba kwetu sisi ambao ametupenda. Kwa hiyo kama Kristo alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu, kama ambavyo neno limetueleza hapa kwamba kama alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Yeye ni mwana wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Yeye ni upendo, sisi ni zao la upendo wa Mungu Baba. Yeye ni mzima, sisi pia ni wazima katika Kristo Yesu. Basi kwa sababu hiyo, sisi familia ya Singing in the Spirit tunao ushuhuda wa mwana wa Mungu mmoja ambaye naye amefunuliwa upendo wa Mungu Baba, na ningependa kushare na wewe mwana wa Mungu, kwa sababu wote tunazidi kunufaika na kufurahia huu upendo wa Mungu Baba. Huyu mwana wa Mungu mmoja alikimbilia kwetu baada ya ndoa yake kuwa na changamoto. Yeye na mume wake walikuwa hawaelewani, kwa akatufuata sisi na kutueleza changamoto yake, na sisi hatuna kingine cha kushare naye zaidi ya upendo wa Mungu Baba. Tukawa tumemfunulia upendo wa Mungu Baba, na baada ya kuwa amefunuliwa upendo huu wa Mungu Baba, huyu mwana wa Mungu alirejea katika ndoa yake, alirejea kwa mume wake na familia yake. Sasa wanaendelea vizuri, anaishi vizuri na mume wake. Ni baada ya kuwa amefunuliwa upendo wa Mungu Baba, familia yake sasa inazidi kustawi na kufurika katika neema hii ya upendo wa Mungu Baba. Wana wa Mungu wamerejeshewa ndoa yao, kama ambavyo Yesu Kristo alikuja ili sisi tuwe na uzima kisha tuwe nao tele, kama ambavyo kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 neno la Bwana linatueleza kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa Devo alikuwa ameingia kwenye familia yao ili kuharibu hiyo familia, lakini Yesu Kristo anatuambia mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yesu Kristo alikuja kuachilia uzima kwenye ndoa yako. Yesu Kristo alikuja kuachilia uzima kwenye familia yako. Yesu Kristo alikuja kuachilia uzima kwenye kila kitu cha kwako ambacho unakifanya, na huu uzima ni maisha ya Mungu Baba ambayo yako kwetu sisi wana wa Mungu. Kwa huyu mwana wa Mungu alipofunuliwa upendo wa Mungu Baba, ndoa ilirejea. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu kila mahali panapofunuliwa upendo wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, mahali hapo pana roho wa neema na urejesho. Ndiyo maana unaona kuna urejesho kwenye ndoa ya huyu mwana wa Mungu Baba. Hivyo hivyo mwana wa Mungu Baba, nami ninazidi kutamkia roho wa neema na urejesho katika kila kitu cha kwako, kama ambavyo Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 inatueleza kwamba nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Kwa kila mahali ambapo panahubiriwa, panafunuliwa upendo wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, mahali hapo pana roho wa neema na urejesho. Nami natamka katika jina la Yesu, mwana wa Mungu ambao unanitazama, pengine kuna kitu chako ambacho ulikuwa umekipoteza. Kwa mfano kama huyu alikuwa amepoteza ndoa, lakini alipofunuliwa upendo wa Mungu Baba, ndoa yake ilirejea. Natamka huo urejesho katika masomo yako, mwana wa Mungu. Natamka hiyo neema ya urejesho katika afya yako. Kama wewe mwana wa Mungu ulikuwa unanitazama na umepata changamoto ya kiafya kwa muda mrefu, na achilia hiyo neema ya urejesho kwenye familia yako, kwa sababu upendo wa Mungu Baba umekufunulia uzima wa Mungu Baba ulioupokea bure kupitia Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba.
msalabani ulioiamini. Kwa hiyo natamka katika jina la Yesu, tembea katika roho wa neema na urejesho kwa sababu ya ufunuo wa upendo wa Mungu Baba. Roho wa neema na urejesho kwenye afya yako, roho wa neema na urejesho kwenye masomo yako, roho wa neema na urejesho kwenye uchumi wako, roho wa neema na urejesho kwenye huduma yako, roho wa neema na urejesho katika kila kitu chochote kile ambacho ulikipoteza, lakini leo hii umefunuliwa upendo wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Receive that grace to walk into the manifestation of the divine health. Tembea katika ufunuo huu wa upendo wa Mungu Baba, na kila kitu ulichokipoteza ninatamka kimerejea kuanzia sasa. Rika sanda raba santa raba handere boshata rikouza mantere bahaza raba sheketere bahanda rikarando roboze ketere bahandere keteri ya mantara bahaza. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya urejesho katika familia zetu, kwa ajili ya urejesho katika maisha yetu, kwa ajili ya urejesho katika ndoa zetu, kwa ajili ya urejesho katika uchumi wetu na katika kila kazi tunayoifanya, na kutamkia urejesho katika jina Yesu. If there is anything that you lost, I release that grace unto you. Neema ya urejesho katika jina la Yesu imefunuliwa kwako, nawe umerejeshewa kila kitu ulichokuwa umekipoteza. Umerejeshewa afya yako, umerejeshewa ndoa yako, umerejeshewa uchumi wako, umerejeshewa kila kitu, kwa sababu upendo wa Mungu Baba unaambatana na urejesho wa Mungu Baba katika kila kitu ambacho mwana wa Mungu Baba amekupatia bure kupitia Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani ulioiamini. Basi tunamshukuru sana Mungu Baba kwa ajili ya ushuhuda na shuhuda za Bwana wetu Yesu Kristo ambazo Bwana anazidi kuziachilia kwa wana wa Mungu, kwa sababu naamini mwana wa Mungu unao ushuhuda ambao utakwenda kushare na sisi, nasi tutaushare kwa wana wa Mungu wengine ambao wanatutazama na kutusikiliza, ili injili ya Yesu Kristo ikazidi kuwafikia watu wote na watu wote wakazidi kubadilishwa na kunufaika na huu upendo wa Mungu Baba kwa jinsi ambavyo tunaendelea kuihubiri hii injili ya Yesu Kristo yenye roho, mamlaka, nguvu na upendo wa Mungu Baba. Karibu tena mwana wa Mungu kwa ajili ya kuendelea kutazama katika vipindi vingine ambavyo vinakujia kila siku ya Ijumaa saa 12:30 asubuhi katika TV yako ya Sonship Spirit TV. Lakini pia unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa TikTok. Tunakwenda kwa jina la Singing in the Spirit 24. Lakini pia tutumie mirejesho yako na shuhuda zako kupitia email inayokwenda kwa jina la singinginthespirit24@gmail.com. Mwana wa Mungu, Yesu Kristo anakupenda sana, na mimi ninakutakia siku njema, na unapendwa sana na Mungu Baba katika Kristo Yesu. And shalom, shalom.